Na tuko hapa siku ya leo ili tuweze kumuinua mmoja wetu, mama ambaye anaishi Kitengela. Historia yake ni kidogo ambayo iko na machungu. Manake ukieleza mama ya kwamba watoto watatu hawahitajiki, unafaa uwe mmoja, inakuwa ni ngumu kidogo. Na vile vile niweze kuwashukuru kina mama ambao wameweza kuniunga na mimi, wananchi wa Kitengela ambao wameweza kuja ili tuweze kuona vile huyu mama tutamsaidia. Ni kweli alikuwa na watoto wawili, lakini wakati alipata watoto watatu akaelezwa kwamba auwe mmoja. Nashukuru kwa ule mama ambaye pia amekubali kuchukulia watoto. Tumeweza kupeleka watoto wawili wakubwa shule. Hivi sasa wako shule ingawa wana mahitaji. Nishukuru pia hata kama uchumi ni mbaya, watoto wanasoma bila uniform. Ni ombi langu kwa wananchi wa Kitengela ya kwamba tuweze kujitokeza tukisikia ya kwamba kuna mtu kati yetu ambaye ana mahitaji. Tuweze kujitokeza, tusiangalie tu wazo la siasa. Vile vile wakati huu wa siasa ni ombi langu kuu kwa serikali pia iweze kuangazia kina mama ambao pia wanafinyika kimaisha. Waangalie kama sasa bei ya unga imepanda, imekuwa ni karibu shilingi 150, na ni boma nyingi ama familia nyingi ambazo haziwezi hitaji ama waweze kupata chakula. Kwa hivyo ni ombi langu kama utu, tuweze kujitokeza sote, tushikane, tuone each and every day ya kwamba tunaungana na kutenda wema.